sisi we remain without leadership. Yes. Sisi tuko vile mnatuona. Yes. So we want to tell people, ukiona mtu yoyote ameitwa mahali ati kuenda kurepresent Gen Z anaenda kama kiongozi, hiyo amepeleka tumbo yake. Yes. So hakuna viongozi kwa Gen Z. Gen Z is not political. So mtu asikue hapa anakuja kutumia Gen Z kusettle political scores. Yes. We shall not be dragged into political affairs. Sisi we remain focused. Mambo ambayo tunafanya is of national interest. Na sisi tutabaki, we are reunited by the interests ambazo zinatu affect sisi kama Gen Z. Wale ambao wanakuja kutuletea goons kwa maandamano yetu, we have always been peaceful. Na watu wameka siasa ndani, wanatuma goons kukuja kuingia katika maandamano yetu, wanapora watu mali, wanaharibia watu mali yao. We want to tell people, Gen Z is not a criminal gang. Yes. Maandamano ambayo inakuja, we are going to be very vigilant. We are going to mark everybody. Mtu yoyote akitumia siasa ya kuleta watu katika maandamano yetu, sisi tutadeal na yeye hapo na hapo. Tuliporwa, hata mimi mwenye nilibiwa. And we also want to report sexual harassment. Yes. Yes. They are even harassing our girls kwa maandamano. Yes. Wanawashika kwa lazima. So we want to condemn that. Na that is why kesho sisi tumesema we are going to be very vigilant. Kitu ile imenishangaza, our last maandamano ambayo ni Tuesday jana, tuk-tuk zimeshuka na watu ambao hatujui, ambao they are not part of us. Hao watu wamekuja, they are goons, wanashuka, they are destroying our property, wanaribu bana vitu za watu town. And they are bringing it back to us, the Gen Zs. Tumesimama hapa, tunakasirika, but we will not stop. Hatuta simama. Hakuna kuacha until the government listens to our demands. We will not stop. Tell all the MPs wenye wanatuma goons, wakuja tutafute maneno. Wanatumwa na tuk-tuk, wanashukishwa na reflectors mandikwa press. Sisi tunafanya maandamano ya peace. We are not goons. Na hatuko goons, hatuwezi fanya kazi kama hiyo, hatuwezi ibia mtu yoyote, tafadhali. Mr. President, we are not goons. MPs who are sending goons wanavaa reflectors imeandikwa nyuma press. We know press. As we speaking now, we are speaking to press. Tunajua press ni kina nani. Yeah, wanatutumia goons kwa tuk-tuk, wamevaa press nyuma, wanakuja wanaanza kuharibu vitu za watu. Kesho we are going to use measures ambazo nyinyi mjaiona. We shall not have those people. Na wakikuja wataona moto. Jana tulikuja maandamano vizuri, maandamano ilikuwa too peaceful, but after sometimes tunaona watu wanashukishwa kutoka kwa tuk-tuk, wana kitujoi. Sasa hizo ndio nashangaa hizo nini? We Gen Zs, we have very expensive phones. Na tukitumia hata kurecord anything, tunanyanganywa. So unarecord, unataka uende live, mtu ajue ni nini inaendelea, lakini simu yako ukiweka juu hivi inakuwa snatched, inaenda. Na tena ukicheza unapigwa.